kuhani kisali Roho Mtakatifu alinishukia, nikaonekana kama nainuliwa juu mbali na ulimwengu wa giza, nikageuka kuwatafuta watakatifu. Ulimwenguni lakini sikuweza kuwaona, mara sauti ikaniambia, tazama tena kidogo. Mara nikaona njia nyembamba ilonyoka, ilotupwa katika ulimwengu. Watakatifu walisafiri katika njia hiyo. Alionyeshwa wasafiri wa mbinguni wakisafiri wakielekea kwenye nchi ya ahadi. Alionyeshwa walisafiri wakiuendea mji uliokuwa mwisho wa njia, na Bwana Yesu aliwaongoza. Hakika walikuwa salama. Mara wengine wakaanza kuchoka sana na kusema mji ulikuwa mbali, walitazamia wangeshafika zamani. Ndipo Bwana Yesu huinua mkono wake wa fahari, nayo nuru huwajia kutoka kwenye mkono wake. Ndipo Bwana Yesu huwatia moyo. Alionyeshwa makao mazuri sana, mjumbe wa Mungu, walioshinda dhambi wote watakwenda kule mbinguni. Alionyeshwa mji mzuri sana, Yerusalemu. Yetu yakavutwa juu upande ule wa mashariki, tukaona wingu dogo kama kiganja likishuka chini kwa kasi sana. Kadiri lilivyokaribia, lilikuwa ni wingu kubwa sana. Ni majeshi ya malaika walomzunguka Mwokozi Yesu, nao wafu wakafufuliwa. Tukamlaki mfalme wetu, njozi ya ijara, njozi ya ijara. Yesu ameya anda makao mazuri,
kule mbinguni. Yume wangu mpoke e Bwana Yesu leo ndugu yangu.